فهذا سيد الأكوان طرا أبان الحق بالتقوى أمين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema thalathatun, watu watatu, la yandhuru Allahu ilayhim yawm al-qiyama, Allah mtukufu hawatazami siku ya kiyama, wala yuzakihim, wala hawatakasi, wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali sana siku ya kiyama. Akawataja Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hao, al-munfiqu sil'atahu bil halfin kadhib, mtu wa mwanzo ni yule ambaye anauza bidhaa yake kwa kiapo cha uongo. Wallahi imefanya kadha, wallahi imenunua kwa hivi, wallahi kama si hivi, wallahi kadha kadha. Yeye kila kitu anamwambia Allah subhana jalla jalalu kiapo cha uongo, ili bidhaa yake ipate kutoka. Jihadhari ndugu yangu, usiingie katika makatazo haya, na hasa wafanya biashara, mwogope Allah subhana jalla jalalu, usiingie katika makatazo haya ambayo Allah subhana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, na ukapata hasara kwa sababu ya faida ya shilingi 100, 200, 1000, 2000, 5000, 6000. Huwa mkweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya riwaya zake akawa anasema ataji masuluhu, yule ambaye nifanya biashara kweli maadiina washuhadai masuluhu, cheo chake siku ya kiyama atakuwa na manabii na mashahidi na wale watu waliokuwa wema. Kwa hivyo wale wafanya biashara wajitahidi wale wa kweli katika biashara zao, ili wapate faida zilizokuwa za halali na wasipate faida zilizokuwa za haramu. Kutoka Manyoni, Tanzania, Abu Muslim al-Ghamawi. Asa ar-Rahmanu yajma'una bidarin ma'al ashabi ma'a Taha al-Amini.